Bwiba bega. Kethiria ni goro kethira ibwiba bega, bwiba bega, bwiba bega. Deputy President wetu, Rigathi Gachagua, pamoja na pastor wetu Dorcas, Mama Boyce, father wetu wa hapa, Father Moses, wajumbe wote, women rep wetu ninamuona pale, na MCS wetu wote, na Kristo Bonde, muge ni kaire. Muge ni kaire. Siku ya leo, Deputy President, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kukuleta. Mwimbaji anasema, unapotenda wema, umejitendea mwenyewe. Unapotenda wema, unajitendea mwenyewe. Hakika familia yako imetutenda wema kama Meru County na hata kama nation ya Kenya. Na sasa sisi kama kanisa tunasema umejitendea mwenyewe. Umepigana na ulevi na pombe ya haramu, umejitendea mwenyewe. Na Wakristo wote walio hapa siku ya leo, tujifundishe na tuvae nguo ya kutenda wema. Maana tukitenda wema, tumejitendea wenyewe. Ukimvalisha mtoto wa mwenzako nguo, kama ana nguo, umevalisha mtoto wako. Ukienda ununulia mama ambaye hana njia, hana lake, hana chake, umusaidie, umejitendea mwenyewe. Ukiona mtu anatembea uchi, umusaidie, analala njaa, analala inje, umjengee nyumba, umejitendea mwenyewe. Kwa hivyo sisi kama Wakristo wa hapa Timau, hapa ndio nimetoka Your Excellency, hapa ni nyumbani, kwetu ni hapa. Kwa hivyo mimi ni mtoto wa Timau, mimi ni mkaaji wa hapa na tunamshukuru Mungu. Hii constituency ya Bore ndio iko na kila mtu. Tuko na Wakikuyu, ndio unasikia naongea Kikuyu yote. Tuko na Wameru, tuko na Waturukana, tuko na Wasamburu. Kwa hivyo sisi tunaongea sauti moja ya mtu wa Bore. Kiingia kwetu mashinani, unapata Mkikuyu, Mumeru, Samburu, Mturukana, tumejifundisha kukaa kwa amani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naomba hiyo amani idumu. Father alisema amevaa white kumaanisha ni amani. Hata governor ni mama leo amevaa white. Hakuna vita, tuko kwa amani na tunamshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Sitashukua muda mrefu na sitaongea siasa, lakini nataka kwanza kumkaribisha governor mwenzangu wa Laikipia Irongo awasalimie tu kwa dakika moja. Asante, karibu sana governor. Your Excellency, the Deputy President, na mama wetu, Pastor Dorcas Rigathi, jabaitu ya ruliri, na nwe muheshimi wa Rigathi Gachagua, our Father Moses, na Padre wale wengine, na wabuge wenzangu, pamoja na Governor, tumusifu Yesu Kristo. Gaine mwega, na hedeshi yodhe, mimi Governor ameongea, na kwa sababu mimi nimekuja hapa, kwa sababu Timau, nusu ya hawa watu ni watu wangu. Na kwa hivyo, ndile jaba ya ruriri rari kwa kwa, negayo Laikipia, lazima ningemsidikisha kumwambia kwamba sisi katika hii eneo ya Bure Constituency na Laikipia East, au na Laikipia County, tunakaa kama ndugu na dada, na kwa hivyo tunapendana na sisi tunakaa na amani, na leo tumehubiriwa tukue na amani. Na kwa hivyo mimi ile tu ni kumwambia kwamba tuendelee na kuwa na amani, tuendelee kuombea serikali yetu na nchi yetu iweze kuendelea na amani, na sana sana tukiendelea na kuombea baba yetu wa hii region yetu na horosho ni kwa ama ino ni ojaba itu ya ruriri na wirolera turutira taithe witu wa Mount Kenya region ni wira munene muno na ugiona ta family todo girora Pastor Dorcas wirolera alaririria ni horo ajaba shito ni horo our boy shout kwanza taithi tuatuika onwe maito ito liratu tetera nake baba nake nake niko tutaithiria tuikire besha muhuko no heto wira wa iria no heto horo wa kahoa no heto horo wa mashani na ndio sisi zote tunayafanya hapa. Kwa hivyo tuendelee na kumshikiria na ndio tuweze kuinua maisha yetu. Kwa hivyo sisi tutakuombea na tuendelee na kukushikiria na ujue kwamba wewe na jeshi huko mashinani wewe na kadashia moko mahali popote ukitaka kututuma, ukinituma Meru, mimi nitaendelea na kushikilia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ambariki na mtende mema. Asante sana. Thank you. Makofi tena kwa Governor Irongo.
Governor, asanti sana wakati kulikuwa na issues Meru, nilienda kwako na ukasaidia watu wa matatu. God bless you. Kabla sijamkaribisha Deputy President wetu, kama mama kiongozi, naomba Mungu wenye baraka abariki kazi ya mikono yenu. Wale ambao wanahaso kwa viazi, wenye wako kwa mashamba, wenye wako kwa wazungu, na Mungu mwenye baraka abariki kazi ya mikono yenu. Kila mtu tusimame, tuchukue hiyo nafasi, tumukaribishe kiongozi wetu. Toringa ringe nikaroe, koro toringa ringe nikaroe.